Kwanza tuwashukuru kwa maana ya watoto ambao wamejitokeza kwa wingi kuja kwenye mashindano yetu. Ni jambo kubwa naamini tutapata vipaji vingi ukiangalia kwenye watoto leo kwa mbele yetu. Lakini vile vile niwashukuru waandishi wa habari ambao wamejitokeza kwa wingi kwenye jambo hili, na hii inaonyesha kabisa kwamba tunapokwenda ni kuzuri. Zamani ilikuwa sio rahisi kuona kwenye mashindano ya vijana wadogo kuwa na waandishi wengi kwenye kiwango ambacho inakiona leo hii. Kwa kweli tunashukuru sana. Sasa kuhusu mashindano ya CAF kwa ajili ya shule, ni mashindano ambayo yanazinduliwa rasmi mwaka huu, na sisi Tanzania tunazindua rasmi leo hii kwa sababu tunatafuta mwakilishi wa Tanzania kwenye mashindano ya eneo la Sekafa ambayo yatafanyika kule Uganda. Tofauti na utaratibu ambao watu wamezoea, mashindano mengi ya shule yalikuwa ni combine, lakini kwa mara ya kwanza mashindano haya yatakuwa ni kwa maana ya shule yenyewe. Kwa baada ya mashindano haya ambayo sisi kwetu ni kama pilot projects kwa sababu yanatakiwa yafanywe nchi nzima, lakini tumeanza na Dar es Salaam pamoja na Tanga. Na sababu za kuanza Dar es Salaam na Tanga ni maeneo ambayo sisi tulikuwa tuna vituo vyetu ambao tunaamini vituo hivyo vitakuwa ni sehemu ya kuasisi mashindano haya kwa kutumika kwenye viwanja vyake, lakini vile vile kuandaa mabingwa kuwa wanakaa camp kwa maana kuzisaidia shule ambazo zitakuwa zimewekeza kwa ajili ya kutuwakilisha. Kwa hiyo mwaka huu tumeanza na hiyo mikoa miwili, lakini msimu ujao mashindano haya yatachezwa nchi nzima. Kwa hiyo yataanza mapema tofauti na kipindi hiki, na ni program ambayo tunashirikiana na mamlaka za serikali kwa sababu mwisho wa siku watoto hawa tunawatoa huko mashuleni. Kwa hiyo ni muhimu kufanya kazi na mamlaka. Kwa hiyo ndicho ambacho CAF wamekuwa wanakitaka, na kiukweli ni mashindano ambayo bingwa wa Afrika kwa maana ya watoto wa kike hawa au wa kiume atakuwa anapata kwa maana ya zawadi kubwa. Zawadi ya mashindano haya imetengwa ni shilingi $10 milioni. Kwa hiyo unaweza kaona $10 milioni ni kiwango cha kiasi gani ambazo zitakuwa zinakwenda kwa ajili ya kuinvest kwenye facilities. Kwa hiyo shule itakuwa inaamua labda inataka iwekewe mradi wa tehama. Kwa hiyo hizo fedha zitaingia kwenye mradi mkubwa wa tehama wa shule ambayo itakuwa imeshinda. Kwa hiyo sio jambo dogo. Lengo ni kuunganisha haya mambo mawili kwa maana ya elimu pamoja na michezo. Kwa hiyo kwenye soka tumeanza kwenye kiwango hicho, na sisi kama TFF unaweza kaona kwamba tumegawa vifaa vingi vya kutosha kwa ajili ya mashindano haya kuhakikisha kwamba mashindano yanachezwa kwenye kiwango cha juu, lakini vijana wakiwa na vifaa ambavyo vinaendana na hadhi ya mashindano yenyewe. Naamini tunaenda kufungua mlango ambao sisi kama TFF tulikuwa tunatamani siku nyingi. Wenzetu wengi ambao wameendelea wamepiga hatua kwenye mpira wa miguu, wachezaji wengi wametoka mashuleni. Huko hapa katikati kulikuwa kuna dhana kwamba wana michezo hawafanyi vizuri mashuleni, dhana ambayo huwa mimi sikubaliani nayo kwa sababu mimi nimetoka huko, nimecheza kwenye kiwango kikubwa. Kwa hiyo kwa maana ya mpira wa miguu nchi hii nikiwa nimecheza karibia timu zote za taifa kwenye categories karibia zote, lakini nilikuwa ni mwanafunzi, nilikuwa nafanya vizuri darasani, na leo hii ni mtendaji mkuu wa mpira wa miguu, sio kwa sababu tu nilicheza mpira wa miguu, lakini vile vile kwa sababu darasani kulikuwa kuna mambo hapo kichwani. Kwa hiyo tunaamini tunaweza tukawapata wakina kidao wengi. Tuna kina Oscar Milambo walicheza kwenye level ya ligi kuu, leo ni technical director, lakini ambaye sio kwa sababu tu amesoma kozi za coaching, lakini kwa sababu na yeye darasani alifanya vizuri na akaweza kufanikiwa kwenye kufikia elimu ya vyuo vikuu. Kwa hiyo tunaamini tupo wengi watu ambao wamecheza kwenye kiwango kikubwa lakini bado wakafanya vizuri darasani. Kwa naamini programu hii inafungua milango tena ya vijana wetu ambao tunaamini watacheza kwenye level kubwa, lakini vile vile watakuwa wanaendelea kufanya vizuri darasani, kitu ambacho ni kikubwa. Tunaamini tukiwekeza kwenye mashule kutakuwa na wigo mkubwa wa kupata vipaji vingi ambavyo vitaweza kuonekana. Tumekuwa tunafanya kazi kwa pamoja na serikali kupitia program za UMITASHUMTA pamoja na UMISETA, na hivi karibuni tutakwenda Tabora na timu yetu ya TFF kuhakikisha kwamba tunaendelea kushirikiana na kupata vipaji vipya, lakini program yenyewe itakuwa 100% tunafanya kwa ajili ya mpira wa miguu, na tutahakikisha kwamba tunatoa mafunzo kwa makocha wa timu zote ambao watakuwa wanashiriki programu hii ili watoto wetu waweze kufundishwa vizuri kwa maana ya scientific training ili waweze kukua vizuri. Moja ya changamoto kubwa kwenye mpira wetu ni watoto kukosa basic. Mchezaji anakuja mpaka kwenye madaraja ya juu, lakini ukiangalia anakosa vile vitu ambavyo ni vya msingi. Kwa hiyo kwa maana ya programu hii tunaamini watoto wengi watakuwa wanakuja watakuwa wamepata vile vitu vya msingi wakiwa kwenye umri sahihi. Kwa naamini ndani ya miaka 3, 4, 5 tunaenda kubadilisha kabisa mpira wa miguu wa Tanzania, lakini of course mpira wa miguu wa Afrika, kwa sababu ikozi kwa maana ya haya mashindano yanafadhiliwa na CAF. Baada ya kusema haya, naamini watu wamekuja hapa sio kwa ajili ya siasa. Kikubwa wamekuja kwa ajili ya kuangalia hayo matunda baadaye yatakuaje. Kwa hiyo kikubwa ni mechi ambayo iko mbele yetu. Kwa hiyo niseme rasmi kwamba tunafungua rasmi msimu wa kwanza wa mashindano ya shule ambayo yanadhaminiwa na CAF hapa nchini Tanzania. Asanteni sana.